hapa. Wewe kabuni unalala hapa sasa hii. Wewe nikuuliza leo ni lini? Men's day. Umefanyiwa nini leo nikuuliza? Mimi girlfriend yangu siku ya girls day ama sijui ndio men's day. Nilimbaia pete nikambaia shanga na nikampea. Umefanyiwa nini leo? Ah, mimi nimepostiwa status na leo jioni naweza pewa. Ni wangu hata sidhani yako na zipu. Angalia, angalia. Mimi na asubuhi nimeamka nimepata ameniwekea socks moja kwa kiatu. Eh. Hii boxer hii men ni yangu ya kitambo amenipatia kama zawadi. Asubuhi aliamka kama amevaa ina ananyesha siwezi pewa. Kama ndio utaka kwa hiyo nyumba. Ah, na si amekuoshea. Hata hadi anajifanya ajui leo nimezidia ni pia boxer yangu ya kitambo na hadi hajafua ni chafu. Sitaki bado acha ikae. Ai, kabuge. Sitaki. Vitu zingine nazo si lazima. Acha ikae vibaya. Wewe na wewe mama hapa mtu wa shule mwalimu unafanya delivery mzuri mzuri. Hebu endeni mniandikie very beef chapo mbili beans na sukuma. Na mniletee size na, lakini najua mnakaanga dakika 5. Ikipita dakika 5 ampitishani dakika 5 endeni mniletee chakula. Mimi sitaki hata pia tajui kupika. Acha niletee chakula na shule mwalimu anapika chakula na nilete chakula mzuri kutoka place yenye ninataka. Ah, na siko na makasiriko bro. Nataka chakula kutoka place yenye nataka shule mwalimu ataniletea. Acha na mimi enda bwana, enda.